Basi mpendwa, ninakusalimu wakati huu na salamu za upendo wa Kristo. Hujambo basi na karibu tena katika channel hii ya Joel Button, channel yangu ya Joel Button. Na tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami katika channel hii, ninakuomba tu ukaweze kusubscribe. Na vile vile nataka niwashukuru nyinyi wote ambao mnanipatia support katika hali ya kusubscribe katika channel yangu. Mungu wetu azidi kuwabariki na azidi kuwatenda mema. Basi wakati huu na majira haya ambayo Bwana ametupa, na nafasi hii ambayo Mungu wetu ametupa, na ili tukaweze kusemezana neno la Mungu kwa ufupi sana, nataka nikaweze kukuletea tu neno la Mungu, na ninaamini ya kwamba litaweza kukubariki na kukuinua. Ujumbe wetu siku hii ya leo unasema kwamba usichoke. Mwanadamu ameumbwa katika hali ya kuchoka, na huchoka kwa sababu ya mambo yale ambayo anayapitia katika dunia hii na katika maisha yake. Lakini ningekuomba sana katika hali zote na mambo hayo ambayo unayapitia, tafadhali mpendwa usichoke. Wacha tukaweze kuangalia maandiko katika kitabu cha Mathayo, tusikie vile Yesu anavyotuambia wakati huu. Na neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7 na mstari wa 7 inasema kwamba, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ambaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Praise the name of the Lord. Ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ambaye hupokea, kila ambaye huwa anapokea. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kila aombaye huwa anapokea, kila aombaye huwa anapokea, naye atafutaye huona, naye abishaye mlango huwa anafunguliwa. Mpendwa usichoke. Sijui siku hii ya leo ni mambo yapi unayoyapitia katika maisha yako, lakini ninakusihi kwa upendo wake Kristo Yesu, usichoke. Endelea kumuita Bwana, endelea kumuomba Bwana, endelea kubisha huo mlango, endelea kutafuta. Tuseme kwa mfano leo umepoteza pesa, na si pesa kidogo mpendwa. Unataka kuniambia utaondoka mahali zile pesa unahisi zilipotea katika mazingira yale kabla hujapata zile pesa zako? Basi kwa nini kama utatafuta pesa karibu siku ikuchwe ukitafuta zile pesa zako, na pengine uite majirani wakusaidie kuzitafuta? Si basi hata sisi utuite tukusaidie kuomba. Kama unasikia unafika mahali unataka kuchoka, kama unafika mahali unasikia huwezi ukaomba tena, ni kwa sababu umechoka na kuomba. Sababu na hesabu, niliomba jana, nimeomba juzi, niliomba 2020, nikaomba 2021, pangine lile ombi unaloliomba halijajibiwa. Mpendwa, tafadhali usichoke. Do not give up. Do not quit. Tafadhali, katika jina la Yesu ninakuomba, do not quit. Do not give up. You don't have to give up. My friend, usichoke. Sababu utachoka wakati Mungu yuko karibu kufika. Utachoka wakati ombi lako liko karibu kujibiwa. Nilipewa story moja na mtu moja, akaniambia kuna mtu ambaye alienda akaambiwa kuna mahali panachimbwa ili akaweze kupata dhahabu. Na yule mtu akachimba sana. Akachimba, akaingia kule chini ya ardhi, akachimba, akachimba, akachimba. Na ikafika mahali akakata tamaa, ikafika mahali akachoka, akaona amechimba kwa muda mrefu na hawezi akaendelea na kuchimba tena. Lakini nataka nikwambie, mahali alipochoka, mahali alipofika akachoka, alikuwa karibu sana akashike ile dhahabu ambayo alikuwa anaitaka, akashike ile dhahabu ambayo alikuwa anaitafuta. Basi akachoka na akaweka majembe yake begani, akaondoka mahali pale na akaenda. Kukaja mtu mwingine akasikia story kama ile ile, akaambiwa maeneo haya kunapatikana na dhahabu. Sasa yakasema, sitaanza kuchimba, wacha niendeleze mahali rafiki yangu alipofikisha, ama mahali mwenzangu alipokuwa amefikisha kuchimba. Ye naye akaendeleza, lakini kwa ukweli wa mambo ni kwamba hakuchimba kwa muda mrefu, alichimba kwa kipindi kidogo sana ile dhahabu akaipokea. Tunaona ya kwamba yule wa kwanza yeye ndiye aliyefanya kazi kubwa, kwa sababu yeye ndiye aliyechimba sana. Huyu wa pili alikuja tu kupapasa, dhahabu kumbe ilikuwa pale tu, dhahabu tu kumbe ilikuwa tu pale inamwangalia kwa macho, atoboe kile kijiwe kilikuwa pale akaweze kupokea dhahabu. Lakini kwa nini hakuipokea? Ni kwa sababu alichoka. Usichoke kwenda mbele za Bwana.
usichoke kuomba, usichoke kutafuta, usichoke kubisha huo mlango, bisha mpaka mlango ufunguke, bisha mpaka muujiza utendeke, bisha mpaka kile kitu ambacho unakihitaji katika maisha yako mpendwa ukafanyiwe. Ni kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu ni wa haki. Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu ni wa haki. Atakutendea kadiri ya moyo wako unavyotaka katika jina la Yesu. Wacha tuangalie katika kitabu cha Yakobo. Tuone Yakobo anatuhimizaje. Yakobo ni mlango wa 5. Waraka wa Yakobo mlango wa 5 na mstari huu wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: kwa hiyo ndugu vumilieni hata kuja kwake Bwana. Kwa hivyo ndugu vumilieni hadi kuja kwake Bwana. Utakapokuwa unamuita Bwana, ukivumilia hayo matatizo, ukivumilia hizo shida, ukivumilia hayo mateso, ukivumilia hiyo kusinyangwa, Bwana yuko karibu kuja, na Bwana naye atakuja na kukutendea. Na Yakobo anasema kwamba tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, kuvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ile mvua ya mwisho. Mkulima anavumilia mavuno ya ardhi ambayo ni ya thamani sana kwake, anavumilia ile mvua ya kwanza hadi ile mvua ya mwisho. Kule Mombasa mahindi huwa yanakuwa na miezi mitatu, na mimea mingi kule pwani kwa sababu ya joto na mazingira ya kule yanakuwa na miezi mitatu. Lakini ukienda kama sehemu kama Kinangop na zile sehemu zingine, mahindi yanakuwa na mwaka mzima. Kwa sababu hiyo mkulima huyu anapopanda hindi lake pale, anajua amepanda kahindi kamoja, lakini baada ya kusubiri na baada ya kungojea mahindi yale yatakuwa mengi. Kama alipanda mkebe mmoja, anajua atavuna mikebe 20 ama na kuelekea juu. Anavumilia dakika paka ile mvua ya kwanza, anavumilia mvua ya kwanza, anavumilia mvua ya pili hadi ile mvua ya mwisho. Basi neno la Mungu linatuhimiza sisi nasi mpendwa tukaweze kuvumilia. Ndugu zanguni, tukaweze kuvumilia. Wadogo na wadada, vumilieni hadi Bwana wetu akaweze kusikia lile jombi ambalo unaloliomba, hadi Bwana akaweze kukutendea kama vile ombi lako lilivyo. Bisha mlango utafunguka, bisha mlango utafunguliwa. Abishae huwa anafunguliwa, atafutae huwa anaona, aombae huwa anapata. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo mpendwa, isifike mahali uka give up. Do not give up. You never give up. Hallelujah. You don't have to give up. You don't have to quit. Endelea, press on, na Bwana atakutendea mambo makubwa. Omba, endelea kuomba mpaka muujiza utendeke. Kama ni ombi unaombea mtoto wako abadilike, endelea kwenda mbele za Bwana hadi uone kuna muujiza uliotendeka. Kama unaombea ndoa yako mpendwa, endelea kumuita Bwana mpaka huo mlango wa ndoa yako ukafunguke, ili muujiza wa Mungu ukaweze kuonekana katika maisha yako. Na ninakuhakikishia kwa jina la Yesu Kristo mwokozi wetu ya kwamba utakapoendelea mbele za Bwana bila ya kukata tamaa ama bila ya kuchoka, sababu unapochoka kama yule mchimba dhahabu alipochoka akainua majembe yake akarudi nyumbani, alienda akiwa na moyo ulioinama, alirudi nyumbani akiwa na hofu kwa sababu amefanya kazi kubwa ya kuchimba, lakini mwisho alichoka na hakupata dhahabu. Kwa hivyo ni vibaya na ni makosa sana kupoteza wakati. Usipoteze wakati umeomba miaka miwili ama umeomba siku 10. Siku ya 11 ndio unachoka, na pangine ile siku ya 11 hapo ndipo Bwana alikuwa aje akaweze kujibu maombi yako. Ninakuhimiza na neno hili la Bwana, na ninakutia moyo kupitia neno hili la Bwana mchana wa leo. Sijui hiyo hali ambayo uko nayo hapo ulipo ni hali gani, lakini Bwana anaielewa. Mpendwa, endelea kuomba. Neno la Bwana limetuambia aombaye huwa anapokea, abishaye mlango huwa anafunguliwa. Bisha mlango paka muujiza utendeke, bisha mlango paka jambo litendeke katika maisha yako na katika familia yako katika jina la Yesu. Kwa hivyo mpendwa, vumilia, endelea kumuita Bwana ukivumilia, kama mtu yule mkulima wa shamba lile anavumilia. Unajua ukulima ni mgumu mpendwa, ukulima ni mzito, lakini neno la Mungu linasema kwamba anavumilia paka dakika ya mwisho, anavumilia ile mvua ya kwanza na hadi ile mvua ya mwisho. Si basi na wewe uvumilie na Mungu atakutendea. Si basi na wewe usichoke na kumuita Bwana na mambo yako yatabadilika. Bwana akubariki na aendelee kukutendea mema. Basi ukitaka kuja kanisani kwetu, tuko kule Mwehoko, na kanisa letu linaitwa New Life Worship Church International. Mahali pale tunamuomba Bwana
na mahali pale tunamtumikia Mungu na tunamtumikia Mungu kwa roho na kweli katika jina la Yesu. Tunampenda Bwana na Mungu wetu anaendelea kutusaidia. Ukifika pale Mwihoko Primary, ukifika tu hapo utapata njia tu imeenda, kuna mahali kuna kona mahali pale, na ukifika mahali pale utatupata tu kwa kona, utapata kibao kimeandikwa New Life Worship Church International, na Bwana atakubariki. Ninakukaribisha na upendo wa Kristo katika nyumba ya Mungu, katika nyumba ya ibada, katika nyumba ya kufunguliwa kwako, utembee. Mungu wetu atakutendea mambo makubwa na ya ajabu. Kama wewe umechoka unakaa nyumbani na huna mahali pa kwenda kanisani, tafadhali ninakualika katika nyumba ya Bwana. Ninakualika na upendo wa Bwana. Ninakualika mpendwa na upendo wa Kristo. Kama umefika mahali huendi katika kanisa ama huna mahali pa kwenda kwa ibada, ninakukaribisha na moyo mkunjufu, njoo tukaweze kumuita Bwana, njoo tukaweze kumabudu Mungu na maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu. Shalom, hadi wakati huu mwingine neno litaendelea. Amen. Hallelujah.